Bwana awe nanyi. Hosana. Toka mwanzo wa Kwaresima tumetayarisha mioyo yetu kwa kufunga, kuwatendea watu mema. Leo tumekusanyika tupate kuanza kukumbuka pamoja na kanisa nzima lile fumbo la Pasaka la Bwana wetu, yaani mateso na ufufuko wake. Maana aliingia katika mji wake wa Yerusalemu apate kulitimiza fumbo hilo. Kwa hiyo tumfuate Bwana tukikumbuka kwa imani kuu na uchaji kuingia kwake Yerusalemu. Nasi baada ya kushiriki msalaba wake, kwa neema yake tushiriki pia ufufuko na uzima wake. Mnaomba kuinua matawi yenu yapate kubarikiwa. Mapadri wanne watakaribia mahali ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Pasaka Mwokozi wetu atwae mwili na kuteswa msalabani ili wanadamu wapate kufuata mfano wa unyenyekevu wake. Utujalie kwa wema wako tuweze kuwa na uvumilivu kama yeye na kustahili kuishiriki ufufuko wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Ketini. Nabii Isaya. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi, baada ya asubuhi uniamsha. Sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala si kuwa mkaidi, wala si kurudi nyuma. Naliwatolea wapigao mgongo wangu, nao wang'oao ndevu mashavu yangu. Si kuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate. Maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutahayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Hilo ndilo neno la Mungu. Zaburi 22. Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, mbona umeniacha? Wote
to the Philippians, Christ Jesus, though he was in the form of God, did not count equality with God a thing to be grasped, but emptied himself, taking the form of a servant, being born in the likeness of men, and being found in human form. He humbled himself and became obedient unto death, even death on a cross. Therefore God has highly exalted him, and bestowed on him the name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, in heaven and on earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. The word of the Lord. Sasa ni wakati wa kusoma mateso wa Bwana wetu Yesu Kristo jinsi ilivyoandikwa na Mathayo. Kwa wakati huu tutaketi ili tusichoke pita kiasi, lakini ni muhimu sana tusikilize neno la Mungu. Wasomaji ni zaidi watatu siku ya leo. Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Wakati ule Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza akasema, Ewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, Wewe wasema. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, Usikiri mambo mangapi wanayokushuhudia? asimjibu hata neno. Hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake kuwafungulia makutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashauri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, Mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, Usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akamwambia, Mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili? wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, Basi nimtejeje Yesu aitwaye Kristo? wakasema wote. Asulubiwe. Wakasema, Kwa nini ubaya gani aliyoutenda? wakazidi sana kupiga kelele wakisema, Na asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu,
Akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya makutano akisema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Yaangalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya praetorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti ya mbele yake, wakamdhihaki wakisema, salamu, mfalme wa Wayahudi. Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene jina lake Simoni. Huyo wakamshurutisha uchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo. Lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa vazi yake, wakapiga kura, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko, wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu, mfalme wa Wayahudi. Wakati huo huo wanyang'anyi wawili wakasulubishwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana wakitikisa vichwa vyao wakisema, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku 3, jiokoe nafsi yako. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu, na amwokoe sasa kama anamtaka. Kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu. Pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimshtumu vile vile. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Na kama saa 9, Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabachthani, yaani, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao walihudhuria, waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, Acha na tuone kama Eliya atakuja kumwokoa. naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafufuka, ikainuka miili ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mjini mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja nao wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yalivyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, Hakika huyo alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio walimfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao walikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyo alimwendea Pilato, akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yesu akautwaa mwili, Yusufu akautwaa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani. Akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale walikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili, wameketi kulielekea kaburi. Hata siku ya pili, ndiyo ile baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato wakisema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku 3 nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya 3, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuwaambia watu, amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato
watu akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi. Yesu Kristo. Wapadri wenzangu, watawa mlio hapa wa kike na wa kiume, na nyinyi waumini, kwanza tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha kipindi cha Kwaresma kutenda aliyotaka tuyafanye, hasa kufunga, kusali na kuwajali wale wahitaji. Bila shaka tumejaribu kwa kadri zetu. Wale waliosahau sasa tunawakumbusha, sio mwisho wa mambo mazuri kutendwa. Pia wale ambao leo mmeshiriki hiyo njia kutoka pale South mpaka hapa kiongozwa na Father Vincent mpaka sasa, na mlio hapa sasa hii, naomba tukitaka kuelewa fumbo la leo kabisa kama wanadamu, tutakuwa tunajidanganya, kwa sababu ni fumbo la Mwenyezi Mungu. Lakini uwazi wa neno hili ni kwamba wakati ule Mungu aliamua kuja kurudi kwetu, kurudisha upendo wake kwetu sisi, kulingana na vile alivyoumba. Akasema anatuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu, alafu pendo langu kwake mwanadamu, lakini ataamua kunipenda. Maana yake tulipewa ule utashi, ile akili, hakulazimishi kumpenda. Kwa hivyo kama mmekuja leo hapa kwa uamuzi wenu, tunashukuru Mungu. Sasa huo uamuzi wako, hiari hiyo ya kuja kusikiza mapenzi ya Mungu, naomba uiweke wazi ili uwe mwanafunzi wa Yesu kwa yale ambao tumetenda wakati huu wa mfungo, yale ambao yanaendelea sasa na yatakayoendelea katika Juma Kuu. Ni kipindi katika mwaka kinatuinua, kinatuweka tuweze kujitambua tuko wapi katika imani, katika mapenzi ya Mungu tuko wapi. Karibu tunakaribia kilele sasa, tunakumbushwa tunapoingia hapo, tuko tayari kujikumbusha yaliyo katika hali ya kawaida ya maisha yetu. Tukisoma katika Marko 7 mstari wa 14 mpaka 23, kuna mambo huyu mwinjilisti aliandika, lakini nikiangalia kama padri katika karne ya sasa na katika jimbo letu na katika parokia yetu, naona mengine yanatufuatafuata. Kwa mfano katika somo hilo ambalo pia linatoka pale, Mungu ayupa mwanadamu akamweka katika ile bustani nzuri sana, akaweka mti wa mema na mabaya na mti wa uzima wa milele, lakini mwanadamu akadanganyika, akaenda akachukua yale maovu yale, akamwasi Mungu. Je, bado katika kufunuliwa haya wale walikuwa hamjui Yesu katika mwili, katika umwilisho wake Mungu mtu, bado sisi ambao tumefunuliwa mpaka leo, tumeyasoma Biblia, zimeandikwa ile kitabu duka letu la vitabu pale njiani limejaa vitabu, tumehubiri mambo mengi, bado na mashaka yapi katika Kristo? Udhaifu wangu na wako uko wapi katika kumfuata Mwenyezi Mungu? Ndio jambo la muhimu. Ukishagundua hapo, hatuwezi kumfuata Mungu vile tunavyotaka tu, tunamfuata vile anavyotaka kwa mapenzi yake, vile alivyofanya mapenzi ya baba yake, akavumilia. Leo anaingia Yerusalemu, anashangiliwa kwa hayo matawi ambao sio bunduki, sio mishale, sio mawe, na pia amepanda punda, mnyama tu wa kubeba mizigo, mnyama sio wa jeshi kama farasi, wala hana chochote kule cha kuua mtu, na watu wamemshangilia, wanamtambua Hosana, yani tuokoe Masihi, tuokoe, tunahitaji msaada wako. Tunahitaji Mungu aje aishi ndani ya mioyo yetu, atukamilishe sisi wanadamu. Tunahitaji roho ya milele. Tunahitaji pia umoja unatuunganisha tunapokuja pamoja. Sasa tukisoma hilo somo kidogo utaliona mambo kama haya, mawazo machafu kwa jirani. Je, bado yako mawazo ya kudhaniwa mambo mabaya mabaya? Unamuona mwenzako, unamdhania maovu, unampangia maovu, unamtendea maovu. Je, Yesu aliyekuja hajabadilisha hiyo kwangu na kwako? Jambo la uasharati pia linaendelea. Uasharati ambapo Mungu ameumba mke na mume, tukiangalia vizuri tunajua labda ni damu hasa ya kutumia miili yetu vizuri. Hapa tunaona mwanamke na mwanamume, mwanamke na hatujaona kiumbe kingine hapa. Kuna lengo na Mungu ana mpango hapo.
Na kama ni kuoa, Mungu amekupangia. Kama hutaolewa, utaoa, Mungu amekupangia maisha. Kama nitakuwa kasisi, ni hivyo. Kama nitakuwa mtawa, ni mpango wa Mungu. Kwa nini siwezi kumiliki hasa kwa ajili ya Ukristo, nikamiliki tamaa zangu, nikaheshimu walioolewa, nikawalea wadogo pia wakakua? Manake miongoni mwetu tunaona wadogo pia wanapata watoto mapema hata wangali shuleni. Tutapata ni mtu mzima ameshughulika. Tutapata katika familia imeshughulika. Je, Yesu ameshuka kwako ama hajashuka? Yesu alisemaje jambo hilo? Mambo ya wizi pia, chukua mali isiyokuwa yako, hata kwenye amri za Mungu ziko pale. Tuangalie kabisa katika maisha ya kawaida, sio tukaongea mahubiri mazuri ambayo hayaingii, hayalingani na maisha ya kawaida. What is on the ground? Kitu gani kinatendeka katika nyumba zetu, mitaa yetu, ofisi zetu, nchi yetu? Mambo ya siri sisi tukitoka hapa, tumetoka hapa kanisani. Hapa ndani ya kanisa kila mtu ana uso wa utakatifu. Yale yote ambayo ningeyatenda tabia zangu na yaficha mpaka nifike pale mahali naona uso mwingine unaingia. Inakuwaje niwe na uso nyingi na mimi ni Mkristo? Mauaji pia. Yale mauaji ya mwaka 2007 yasirudie tena katika maisha yetu. Wanadamu ni wale wale. Tulioua Wakenya wenzetu wengi sana kwa sababu ya tamaa ya siasa, kwa sababu ya uongozi. Labda ni wewe ungeuawa bado naishi. Hujui kwa nini unaishi wewe? Maana aliyekufa ni kama mimi na wewe. Hata padri mmoja aliuawa pia. Saa hizi bado tuko hapa kanisani, ngoja tu mwezi wa 6 na 7 ufike tutakapogawanyana katika makabila sasa. Mimi ni wa mkoa, mimi ni wa kaunti fulani, mimi ni wa kabila fulani, mimi ni wa watu, naanza kujipanga panga. Kwani Kenya imeumbiwa kabila fulani? Kenya ni ya watu wote, na kitu kinatakana ni uzalendo na kuomba kabisa kwa imani ambayo Mungu ametufungulia, atujalie vile wale viongozi ambao wametoka kwake. Si kwamba tumewasukuma kwa sababu nalinda mali yangu, nalinda wizi wangu, nalinda kabila langu, nalinda mambo yangu na maana naona kama ikiondoka mimi nitakosa, naficha uovu wangu. Tukifanya hivyo mengi yanatuandama. Tumeona ukame umetokea mwingi sana, watu wanakufa njaa. Kwa nini wenzetu wanakufa? Na kweli sijaona, nashukuru sana waliotusaidia chakula na maji, lakini sijaona mtu mkubwa sana wale wenye hela. Hata kule Somalia naona jilori limeingia kubwa hapa, anasema Father Korea, kuanzia leo usiwaulize Wakristo chakula, mimi kwa utajiri wangu I own Kenya, nitaenda kulisha watu wa Kilifi na Kwale, naweza kuwalisha wote. Itakauka, mvua inanyesha, tumepata vimboga mchicha na hapa atajitokeza I own Kenya. Anajitokeza haraka, mimi ndio namiliki Kenya, maana yake ni tajiri sana Kenya. Utajiri wako bila kutusaidia hatutaki, hautufai, sio? Leo na watu wa kawaida tu, naingia mifuko miwili, maji analeta, tunapelekea watu kule, wanapokea na kunywa. Mtu wa watu anakunywa na tuliza kiu kule. Wewe umemsaidia, umefanya hivyo. Tungefanya zaidi. Hapo pia tunaomba sana, ikiwa tuna kitu kama nguo tunataka kutoa kwa Mungu ili muhitaji apate, usilete nguo kuukuu ile imezeeka, imeisha, wewe umemaliza, huwezi kuivaa, ndio unapelekea fadha apatie mwingine. Kwa kweli hapa si mahali pa kutupa kama Jalalani kule ambapo kunaitwa Kibarani ama kule Mwakirunge. Hapa ni mahali wataka baraka. Nunua kitu kizuri cha kupendeza. Hata yule akivaa, si watu wataonyesha kidole nguo sema mama fulani. Jamani, viatu taletaje wewe Mkristo mzima viatu vimeisha soli ndio unapelekea mtu avae? Wataka alemae kabisa. Vimetoboka mbele unampatia. Hata mwanafunzi ukimpatia kiatu umetoa, hawezi kwenda nacho shuleni, atafukuzwa rudi nyumbani. Jamani, imani ya kupeleka uchafu katika mambo ya huruma tuondoe. Peleka yale mazuri Mungu amekubariki. Hapa sijaona mtu amevaa nguo kuukuu hapa, umevaa vizuri, unang'ara. Kwa nini umpelekee muhitaji kitu ambacho kimezeeka? Hiyo ni imani kweli, hiyo haitoki katika Biblia hii. Ndio maana nimeona hata mambo yanabadilisha mambo. Tunabadilisha mambo ya Yesu kupendeza sisi wenyewe, kutuvutia upande wetu. Kwa kuwa nyumba imejaa, store imejaa, nataka nipunguze, nipelekee Father Korea, hizo zingine atajua mwenyewe. Si kwamba ajue mwenyewe, unampa Mungu. Na Mungu anafurahi, anakubariki, anaweka akiba mbinguni. Hapana hapa tuchome, tukichoma hapa kwenye takataka unapata baraka gani? Na lingine ambalo tunaangalia on the ground, mambo ya adultery pia kwa pale, mambo ya uzinzi tumeangalia pale, uaminifu katika agano la ndoa. Uaminifu katika agano la ndoa. Mungu amekubariki, utulie hapo, muombe akuongoze, hajashindwa.
Mungu ameweka agano mpaka kufa, muwe pale. Utengano mpaka kifo tuwatenganishi. Analinda, anaweza. Hili jambo linatatiza. Watu wanakosana, wanataka kuumizana, watu wanakosa kupendana. Ushawahi kuweza? Hili jambo linatatiza. Watu wanakosana, wanataka kuumizana, watu wanakosa kupendana. Ushawahi kuona mtu ambaye si mwaminifu katika ndoa, anaiba huku na huku, akija nyumbani vile alivyo mdanganyifu? Tulia kwa mumeo, tulia kwa bwanako pale. Muombe Mungu, ulishasoma sema mbele ya watoto, fungeni masikio sasa. Muombe Mwenyezi Mungu, umwambie kwamba Mungu uliyetuunganisha ndoa, naomba mke wangu awe ndiye mrembo kuliko wote. Awe ndiye mwenye ladha kuliko